Ya tata aya vera makom. Ya tata aya vera mabe. Ya tata aya vera makom. Nindi orache otoireka. Ya tata aya vera makom. Ya aya vera mabe. Ya tata aya vera makom. Nindi orache otoireka. Ilikata ilisimama kuitini nikaanzisha vizuri. Kutakuwa na mkutano wa kesho kwa kuweza kumaliza mambo haya ambayo yametupata. Kwa hiyo utakapotoka hapa na kuelekea mahali popote unaelekea, mjue ya kwamba mkutano wa kesho utakuja fanyika katika kiwanja hiki. Jambo la tatu, unapotoka hapa mwili utaelekezwa mahali unaenda kuwekwa ili kesho tena urudishwe hapa tupate kuendelea. Sasa mimi shule hii iko kwa familia ya mahali mtoto ametoka. Basi tukifuata kwa ile barabara karibu na geti ambayo inaonyesha tukipita karibu na hii chuo, kuna barabara hapa inaenda hivyo nyuma mpaka mwisho karibu tu sio mbali. Kwa hivyo watu wanaweza kutembea na mguu mpaka wakafika pale mbele mahali unaweza kuelekezwa ukawekwa mpaka kesho. Siwezi kusema mingi. Barabara ya pili ni kwamba unaweza teremka ukafika tena chini ya barabara ile, tena ukafuata hiyo barabara, ukifika mwisho basi utaona mahali tena unaweza ingia. Kwa hivyo hii have two entrances. Hivi tutaanza kupita hiyo entrance ya juu ama tupita ya chini tukielekea pale ndani. Kwa hivyo
nimefahamishwa kwamba ni kweli kwamba pale nafasi ni kidogo kwa familia mahali sio kubwa. Kwa hivyo wale wachache tu tunaweza ingia pale, ndio inawezekana kwa sababu kwamba ni bado ni kidogo. Hiyo nimeelekezwa na wana wa Uncle Sihia. Kwa hivyo karibu sana kesho, tukikuja mapema, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu mvua kama ingenyesha ingekuwa mambo magumu kwa barabara yetu. Mungu awabariki sana tunapojipanga. Kwa hivyo wale wa kuweka mwili, I think the people simply can go up to home hapo tu. Kwa hivyo gari inapopitia barabara ile kama barabara ile, bado unaweza kufika kwa compound ukule, kwa sababu sasa hakuna mvua. Asante sana. Bwana Principal, asante kwa mwelekeo na mwelekeo hiyo. Kesho tutaanza mkutano saa 3 kamili kwa sababu ya hali ya anga, na Mungu atubariki. Nani atazungumza kesho? Kwa sababu ya mvua tutawaachia hapa, atakuwa na lingine bila tu ni kuomba ili tuweze kupeleka mwili mpaka kesho. Tuombe. Tunataka Mungu wetu asante sana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kila wakati. Wakati wa shida, wakati wa raha, tunakushukuru na kukuinua. Hebu uweze kuwa pamoja nasi tena mpaka kesho. Tunamwomba Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Amen. Sasa tunaweza kupeleka kwa sababu ya mvua, tukutane kesho. Mungu awabariki. Buatiriria mweri focus. Abana mugernata kwanda kugori. Buatiriria mutaigas.
kulinganira isaulimbwa eleketunyora gusaba mwaka musatu cyane